Kwingineko, usafiri ulitatizika katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta wakati wafanyakazi wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini KAA kususia kazi kwa muda ili kuwasilisha malalamiko yao. Wafanyakazi hao wametoa ilani ya siku saba ya kuandaa mgomo iwapo maombi yao waliowasilisha kwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo hayatashughulikiwa. Wafanyakazi hao wamewasilisha malalamiko matatu ikiwemo kuondolewa mara moja kwa watu wasiojulikana ambao wameonekana katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Inadaiwa kuwa watu hao wanaokisiwa kutoka kampuni ya Adani wameonekana wakichukua maelezo kuhusu vifaa na mashine katika uwanja huo wa ndege. Wametaka mazungumzo yote yanayoendelea yanayohusisha wadau mbalimbali kusitishwa mara moja, ikiwemo mpango wa kuwatuma maafisa wa mamlaka hiyo nchini India. Adani Group, which is ongoing here at the airport, they cease to do an inventory, which they are doing right now. Because one, none of us, even from our members, is aware what they are doing is risky to our airport, because we don't know the photos, the videos they are taking on, where it can land to. As the union, we have decided that there is no way we can allow some things to continue when we are talking. When we hear the authority is sponsoring people to India for due diligence, and yet we are here not ready to talk to us, it gives us no sense. Let and then people wait until what is going between us, the authority and the government, it's over. Shirika la Standard Group limeandaa mkutano wa kila mwaka.